Papaya. Nyajakon. Kaneke. Nyajakon. Nyaja. Nyajakon. Nyajakon. I am trying to catch up. That is Turkana language, in case you are wondering. I love that song. I thought love songs only sound good when sung in Luo. And I'm just joking. We have the artist right here with us. He goes by the name Naukeri Turkana. And he's about to tell us about all that he does. Naukeri, karibu sana. Asante, mashukuru. Looking great. I love that. This is the Turkana. The Turkana attire. Outfit, yeah. Ah, all right. I hope you're seeing it. Very interesting. I like it. Very nice. Very nice. Tell us about it. What is, now, what is your whole outfit? Tell us about it. Sorry? The whole outfit. Nini umeva? Oh, ini outfit ya Turkana. Ina maana yake. Nitasema ni ya warrior wearing. Nipata mtu kama Turkana na fai. Kujipa heshima yake. Ni warrior. Ni warrior, yeah. Ah. Hiyo peke yake ama nguo yote? Hii, I think hii ni mkia ya ng'ombe. Eh, tumezoea whisker. Well, yeah. Aha. But ni inakuanga wao tunatumia sana wakati wa kufanya maybe harusi, wakati ya sherehe. Kitu kama hiyo. But hii ni ukalia, ni kiti yetu. Lakini the smaller version ni ndio kadogo lakini kiti yenu inakaa kitu kama hiyo. Ni tu. Niyo? Yeah, hii ndio best for us, yeah. Ah, all right. Hii yenye umevaa hapa. Hii ni shuka. Ni shuka? Ni shuka, ya. Umefunga na belt. Funga na belt. Aha. Afu sandals ni... Hii ni kinyira. Hii ni ya Kiturkana. Kiturkana, ya. Karibu ikae kama ya Masai, lakini ya Masai ni different kidogo. Ya, tunafaa wote nini ya design kia moja, but designing ni different peke yake. Unasapata ya Masai, ingine inainuka, ingine... Ya, Masai sana sana zinainuka. But it's nakuanga flat. Oh, now you know, guys. Now you know ni mewachanua. In case you've never gotten to see our Turkana attire, leo umuona from Naukeri. Yeah. Naukeri, sasa tuambie about you as an artist. Yeah. Okay, Naukeri ni mzani, ni songwriter, ni content creator pia. Yeah. Okay. I'm 26 years. Ah, wewe mdogo hivyo vyote. You're still babies. So, 26, umeweza kufanya nini na nini kwa all those things that you've mentioned? Okay, music imenipeleka mahali, ni my chief studio. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo mimi niko na studio. Ah, studio yako iko hapa Nairobi ama? No, Turkana. Kakuma. Kakuma? Wow, guys, I don't know if you're listening to this because watu wakifikiria Turkana, picha yenye inatokeanga ni drought, jua, watu wako malnourished, tunaona. It's the picture that many people have about Turkana. Lakini sasa tunaona a different picture. Tukisikia ngoma ya Turkana, hatujazoea kuzisikia, unaona. Sure. So, nini ilikuinspire? Ama ulikuwa kusema nini? Okay, niliinspire kwa kufanya music, ama kufanya music ya Kiturkana, ni kuonyesha kwanza vile Turkana iko. Ndio tukuje tu nionyeshe vile Turkana inakaazwa. Ndio mtu asije akasema oh Turkana iko dry, sijui iko aje. But si dry vile. Si dry vile. Si dry vile. Si kubaya vile si inaonekana. Si vile inaonekana. Kuna the other side. Hata some of my videos ukiona saa hizi siko na hiyo. Kama hii video umeshoot saa hii. Hiyo ni ya Turkana. Hiyo ni ya Turkana. Wow. Ah. Are you looking for a vacation? Please zenda Turkana. Watu wanaenda vacation Turkana. Vizuri sana. Kuna nini na nini ya maana huko? Ah, kila kitu iko. Kila kitu iko Turkana. Kama nini? Hakuna Turkana. Nasapata beach, tuko nayo kule. Beach iko Turkana. Ila Turkana. Na watu wanang'ana kwenda Mombasa. Yes. But sisi tuko nayo tu huko nyumbani. Kuna beach yenu. Vizuri sana. Turkana. Na ni affordable. Affordable. Okay. Sawa. So, music. Umesema uko na studio yako. So, wewe ni artist au ni producer pia? Mimi ni artist. Wewe ni artist. Na studio yako sasa ina operate waje? Niko na producer. So, wewe unalipa producer? Mimi nalipa producer. Nini ilikufikisha hapa? Ulifikaje hapa mambo ya music kabla tuende kwa content creation? Okay. Ulianzaje? Ulisomea na hizo vitu zingine? Music nilipata that of motisha. Though kuna marafiki zangu walikuwa wanafanya music. Mimi sikusomea music. Nisomea music actually. Kuna marafiki wangu walikuwa wanafanya music. Mimi nikasema tu, wacha mimi pia time tukae mtakuja kujaribu. But sikuwa najiamini by that time by the way. Nilikuwa tu nafuatilia vile watu wanafanya music, but nikasema mimi
nitafanya hii after my malisa shule yangu, nitakuja kuchip in music. But nikawa naandika wimbo. Andika wimbo, naandika tu, naandika, naweka aside, naandika, nikiweka aside. Yuhu, ulikuwa, ukiandika ulikuwa high school? Nikuwa high school, nianza kwa, uandishi yangu, nianza nikuwa form 2, I mean, yeah, form 2. Unaweka tu, unaandika, ujajiamini bado sana. Yeah, but nilisema siwezi ya fanya nikiwa shule. Nilisema tu, wacha nitajaribia nikimaliza shule. Aha, yeah. Afu ukamaliza, so music yako ya kwanza uliimba lini? 2020 ndio ulitoa ya kwanza. Hiyo ni after umemaliza shule. After form 4. Immediately after form 4. No. Nilimaliza 2016. But sasa ni pia maana hustle nikaanza unacheki. Nikaanza kupiga kwanza hustle, but pia najua kuna pia advice nilipata kwa watu ama kwa wale watu ambao walikuwa karibu na mimi. Music huwezi anza kama una fund yako yenyewe ama una pesa yako. Unacheki. But nikawa nacha napiga tu shughuli zangu, pata kazi zangu nini. But aim yangu ilikuwa ni pata kwanza pesa ndio nianze music. So that's why nika after my 2016 nikakaa for 2 years. 2019 nikafanya audio. Nika upload kwa YouTube channel yangu. But 2020 nikaanza na video. Nikaanza video. So for you music unataka kufanya full time, ni full time basis ama unafanya ukipursue kitu kingine tena kando? Ah, na pursue vitu mingi kando, si music peke yake. Yeah. Kama nini na nini? Mimi ni businessman, nafanya biashara zangu. Ah, yeah. Na content creation pia. Content creation pia. Aya. Sasa studio, ku set up na hizo vitu zote, sasa hiyo ni the entrepreneurship side, ama the business side. Nini iliku inspire ufungue studio yako? Okay, nilifanya nikafungua studio, kitu ya kwanza nilikuwa nataka ni nikae na vitu zangu karibu, as in nikiwa nafanya kitu mimi personal kwanza, nikiamka maybe nitaka kufanya ngoma zangu niwe na equipment zangu, kila kitu yangu niwe naye karibu. Then kuenda maybe unajua kupata good quality ni lazima ukuje Nairobi, unacheki kweli? Yeah, lazima you have to spend nini yote kitu kama hiyo, unaona. But that's when niliamua tu kwanza, wacha kwanza nijiwekee vitu zangu, nikiamka tu ni kufanya kazi. Nisiwe na hiyo distance ya kuenda kutafutana nini kitu kama, itakuwa nasumbua akili pia. Yeah. So hiyo motivation sana sana ilikuwa uweze kufanya music yako. Na sasa artist wengine pia mnawa produce kwa studio? Yeah, una produce kwa studio. How is the business? Ina generate income ama bado ndio mmeanza ina peak? Yeah, ndio ina peak. Ndio ina peak. Yeah. Okay, vision yako ni gani? Kufika mbali sana sana. Kama msanii ama kama msanii? Kama msanii. Tuambie, turudi kwa hii ngoma yenye tumetoa kusikia. Nini, nimesikia kuna word, nimesikia hapo ina sound Martin. Martin. Martin, ni insistime na kusema kabisa. Kabisa. Juyo nimeona iko shared na Luo, because Martin kwa Luo ni kidogo. Lakini sasa meanings naona ni tofauti. Ni tofauti. Kabisa. Tuambie sasa about your wimbo. Tupatie kwanza chorus alafu tuambie about your wimbo. Tuambie kidogo chorus. Ila Greta Kapweta nasema. Kapweta is turning ika tunga. Nipari ngangiri woto heye ni ajokon. Kapweta no dhaning ika tunga. So it's this song, but by the way, it's a love song. Ni song ile ambayo niliimbia South Sudan. Government of South Sudan nilipea project. Nikawafanyia kazi. Ni unity. Government of South Sudan ilinipea yo kazi ni unite their leaders. Unaona. So nikaimbia hiyo song ni kuweka wote pamoja. Wasiwe na hiyo chuki, wakuje wakae pamoja, wafanya kazi pamoja. Hiyo song ya Greta Kapweta. Hata ukiona background yake kuna flag ya South Sudan. Okay, all right. Mimi nimefikiria ni love song kwa sababu umesema unaimbanga love song sana. Sana love song naimba. So, kama uliimbia South Sudan, wanaelewa Kiturkana? Wanaelewa Kiturkana, especially. Wanaelewa Kiturkana? Wanaelewa. Kuna tribe ile tunashare nao lugha, unaona? Toposa. Tunashare nao lugha moja. Kabisa. Yeah. Kila kitu. So ilikuwa ni ya kuambia wakuje pamoja. Pamoja ni unity song. Song. Yeah, unity song. Okay. Wimbo gani ingine umeimba? Kuna Tanaik na ile ambayo naona nitisa kwa background hii. Hii ni ya kufundisha uvumilivu. Tanaik nae. Yeah. Uvumilivu. Tanaik nae nyenye inamaanisha nifumilie. Yeah. Okay, unataka kutuimbia kidogo hiyo? Yeah. Isimbie. Tanaik nae nasema okay, wacha kwanza nikuje na theme ya ngoma yenyewe kwanza, alafu ndio nikuje niimbe.
ngoma baadaye ni life story ambayo nilikuwa na pasioni kuja nifanye. Ni true story. True story. Nilikuwa kwa relationship, mtu wangu alikuwa anataka kunielewa, sijua kwa anataka kusema ni mtu mwenye anataka kila kitu ifanyike haraka unacheki. But mimi nilikuwa namwambia yeye univumilie. Mpenzi wangu univumilie. Mimi nasema that's why kwa sababu nasema hakone kanga tana ikinayo anadha karuka ngakilipa kinayo hakone kanga tana ikinayo mona ndaya uniaki aranawi hakone kanga tana ikinayo anadha karuka ngakilipa kinayo hakone kanga tana ikinayo mona ndaya uniaki aranawi ndio kwa rasi yake. Turkana ni tamu, sijaisikia kiturkana hivi vizuri. So, hebu tuambie, nini kwa tanaiki? Tanaiki nae. Tanaiki nae? Yeah. Tanaiki nae ni? Ufumilie. Vani ufumilie. Ufumilie. Haya, kusema na kupenda kwa Turkana ni? Kamina yo. Ka? Kamina yo. Kamina yo. Kamina yo, guys. I've just given you a good word to use. Kamina yo. Kamina yo. I love you. Ni ningine, wadingine, gari, I'm sorry. I'm sorry. Pole, I'm sorry ni kusema, tapu nipita kidogo. I'm sorry ni kama nasema tori makinae. We? Tori makinae. To? Tori makinae. Tori makinae. Yeah. Tori makinae na kana yo. So we have two important words that you can take from Turkana. Tori makinae, kana ikinae, kamina yo. Kamina yo. Tori makinae, I'm sorry. Tori makinae, I'm sorry. Kamina yo is I love you, ama nakupenda. Yeah. Just go with those two words if you're visiting Turkana. It will solve half of your problems. All right, so umeimba hii wimbo ya Sudan, ya ku unite Sudan, umeimba hii ya kuvumilia, wambia ni familia. Ex. Ni ex ama ni current girlfriend? Ni ex. Ni ex akuvumilie. So wimbo zako inaonga based on inspiration yako inaonga based on sana sana experiences ni umepitia ama unatoa inspiration? I think ni moja ndio nilifanya experience ambayo ni hiyo nyingine yote ni ideas tu. Ah. Ni ideas tu ama kuna kitu nimeona mahali then I have to come na ndio nifundisha watu. Yeah. So ni pia unafanya wimbo za kufundi kuedicate a lot of people. Well, how was the reception from your people? Reception iko mzuri sana. Mzuri sana. Wanasemaje? Wanaikubali kazi. Wanaikubali vizuri sana. Kuna watu wengine unawaleta kwa industry pia kwa sababu in your place, watu wanafanya music. How is it like in Turkana? Music Turkana iko. Wasanii wanafanya kazi mzuri sana. Mimi ni mmoja wa wale ambao wanafanya kazi mzuri Turkana. Mimi ni mmoja wao. Kuna wasanii wengi wanafanya kazi mzuri. Na mbona tuwasiki? Ni supporta tuna. So what, ngoma zao hazifiki? Hazifiki. So unaona, pia ni kujituma. Sasa mtu kama mimi najituma, naenda natembea. Nikitafuta that support nje. Unaona, pia ni kulak, sana sana ni kulak of money. Pia ukikosa pesa, unapata hichi kitu inakupea nini? Changamoto mingi sana. So talent iko, shida talent iko, ni support ndio hakuna. Niyo support ni from wapi sana sana ndo? Ni DJs hawachezi, ni media hawako, ni media, nani? Media sana sana. Umesha jaribu waka, lakini umepata aje? Yeah, mi ni kuomba tu. Ni kuomba na pia kuongea na watu vizuri. Yeah. So ni kujituma tu. Ni kujituma kinisha. So wasanii pia wajitume tu. Wajitume. Na huko wanaimba Kiturkana ama wanaimba pia Kiswahili. Kuna Kiswahili hadi Kiingereza wanaifanya vizuri. Zote wanapiga. Okay. You as an artist, unaweza taka kufanya collaboration na nani? Ama kuna mtu muona ama uko tu sawa kivyako? Okay, for now, sina plan ya collaboration. That's why mimi hata saizi mangoma zangu napiga zangu peke yangu kwanza. Collaboration ilikuwa tu kwanza mpaka ni pick vizuri. Ni jione mali nimefika then nifikirie maana collaboration. Yeah. No, kimba wimbo zingine za lugha nyingine, Kiswahili, Kiingereza. Baadhi nilianza na Swahili but Swahili haiku pick vile. Yeah, nilianza na Swahili. But currently now niko na ngoma za Kiswahili 3 in my album. Nitaifanya vizuri, nimeifanya vizuri kabisa. I think hizo ndio nitazitoa nje. Bataje yangu kwanza ilikuwa ni take nyumbani.
nikubalike nyumbani kwanza vizuri vile nimeifanya, then ndio nikipanda. Lakini utawacha? Sitawacha nyumbani pia. Okay, because I think Turkana, it's a beautiful language yenye watu wanaweza taka kusikia. Uelewi lakini ni tamu. Tamu yake inashika vizuri. Inashika. Yeah, I don't know what you think about it guys. So you tell us. Aha. So umesema utaki collab for now, una grow kwanza kwa art. Una grow kwanza. Okay. Na mambo ya content creation, ndio unasema pia unafanya content creation. So content creation unafanya nini? Nafanya comedy. Na hiyo think sifanyi peke yangu hiyo. Niko na team ambayo nafanya nao comedy. Comedy unachekesha watu? Mm. Unataka kutuchekesha sayama. Tujaribu. Comedy yako ni tip gani? Stand up, skits. I think stand up. Stand up. Ah, basi hiyo si unaweza fanya sahi. Tupatie moja mbili hivi tuone. Tonyo upande kama wale kwa dio. I was not ready. Kwenye upande na maanisha amka huko nikuangalie huko nyuma kidogo. We okay. Hiyo ni okay. So for you comedy umefanya sides za umefanya Nairobi ama umefanya sides za Turkana? Turkana tu. Juu kama hiyo ni your local bado. Language. Ni local language. So bado. Ni inside jokes. Hizo hatuwezi shika vile rahisi. Amusi aelewa vizuri. We yenyewe. Yeah. Achana tuwachana vitu watuelewi. Lakini unaweza taka kudiversify pia in comedy ama but comedy for you ni hapo tu. I think sana sana nataka niweke nguvu kwa music. Music kwanza upropel. Though niko na team ya comedy, but mimi nataka nipick na music. Mm. Then hiyo team nyingine nifundishe vizuri wakuja naye pole pole. Mm-hmm. Wakipick nayo. Okay. Mm. Yeah, you are very nisemaje. You have the entrepreneurial spirit ndani yako for sure. You sana. So how mtu anaweza taka kwa line kitu kama hiyo, how do you do it? Like for you ndo ufike hapa mali umefika, as an artist, as a someone who has his own studio, someone who's doing content creation na uko na team, you in a tech nini umefanya aje ndo ufike hapo? Kama mtu anaweza taka kwanza ni kujituma na kujinyima. Mm-hmm. Ni kujinyima sana sana na kuspend vizuri. Kipata kitu kidogo, ekesa. Sana sana napenda kuwekesa. Kuwekesa ni kusave? Nia, pia kuwa nende kazi nikifanya kitu, nafanya na such amount yenye ambayo itafanya vizuri, kitu inuke vizuri. Oh. Ya, unaekesa pesa kwa kujambo fulani ama kitu fulani ndio, ipopo. Okay. Yeah. Alright. Na timu yako imekuwaje kuwork na Wanawaki vizuri sana. Wanawaki vijua kwanza wananiamini na chenye wanafurahi sana, nikipata kidogo tunakula wote, nacheki. Hii ndio wanafurahi. Sina ya mkono birika, nasemanga ati mtu akipata kitu anajiwekea hivi. Mimi yangu, mimi ndio msanii, mimi ndio. Hapana. Nikipata tu naweka kwa table, tunajigawa, studio inachukua yake yake, kila mtu anapata percent yake, then Nasonga. So hiyo ndio secret ya ku work together. Sorry. Yeah. So far, kabla even tumaliza interview, so far ni nini ndio umeona ni ngumu kwa industry, ni challenge gani umeona yenye the industry needs to work on? Kwanza ukisema zaidi ugumu ni wewe mwenyewe unasajitafutia. Kusema kitu ni kigumu, lakini ukiwa na hiyo attitude ya kusema nitaiweza, haina ugumu. Mimi sioni kama kuna ugumu yote mahali. Ni kujitolea. Ni kujituma tu na kuona hiyo motisha ya kuwa nasema nataka nifanye kitu na unaimake it. Aha. Yeah. So ni set your mind to it na uifanye. Na uifanye. Ujitume. Tekeleze, nimesema vizuri. Aha. In the next future, in the next, tuseme 2 years, simali sana, ama 5 years ukitaka, unaona ukikuwa wapi kama msanii? Hapo kwanza nitakuwa juu zaidi. Mm-hmm. Kwa sababu now ni, I think now 3 years in the game, but nimeachieve. Three years now, mm-hmm. But nimeachieve. Uh-huh. So in 2 years, taka niongeze gear ingine juu kidogo. Uh-huh. Yeah. Kuna mtu anasema anataka kusikia tena ukiimba. Anataka from your album, the songs that you have so far, ni ngoma gani yenye unapenda sana? Na Akure. Kuna ngoma inaitwa Akure. Akure? Mm. Ni about nini? Ni love song. Inasema, what is the message in that love song? Message ni kusifia mpenzi wako, mpe flowers yake file yako. Mm-hmm. Yeah. Mbona ni your favorite? Naipenda sana juu ni ngoma yangu niliandikanga na hisia. Na passion vizuri na ikapick poa. Ilikuwa from feelings zako personal? Feelings zangu personal.
Ai, ulikuwa na mwenye uliandikia alijua ni yeye. Alijua? Alijua. Okay. Hebu tuimbie tusikie. Nakorekele hiko kwa nyana. Ema mubere kithikwa nere. Hike moru. Kibu dhere kidwa na kwa nga. Na kithimu kina ipanehe. Ale dhitina hiko ningethi. Na paya kanga. Kege nore hiko kwa ngimoru. Nyaka kone. Ani dhari hiko kwe moru. Nyaka kone. Ani dhari hiko kwe moru. Ho, hakuri nakang. Akuri nakanga nakanga bon. Atape nakang. Kimye kinere kare etabongya. Etabongya. Kimye kinere kare etabongya. Amara nakanga. Kimye kinere kare etabongya. Very nice. Inafeel vizuri na sijui na manisha. Okay, apart from the fact that umetuambia na manisha nini, ni love song. Love song. Ulikuwa na mwambia nini? Nilikuwa na mwambia. Okay, translation yake ni kumwambia uko na figa mzuri. Ah. Kuna macho mzuri. Meno yako ni ile kala, uko na gap. Ah. Guys, I have a gap, guys. Yeah, yule sifa ambayo nimempea, mtu anajielewa, tembe kwake, ni smart. Yeah. Okay. Very wonderful. Yo kutaka kuimbia dem tafadhali shika tu hizo lyrics na unaweza imbia mtu. It sound like, you know, Spanish, Spanish and all. Okay. So what has been your worst experience since uanze career yako? Okay. Worst experience ni kuna day nilikuwa nimeenda studio. No, not studio. Nilikuwa nimeitwa show. And that song ambayo nimekuwa nimeimba sasa hii. So niliitwa show kwenda kupanda kwa stage. Najua pia kuna jia kuna ile msanii ameona mja ametoa song kali. So wakanichesa gie mnacheki. Wakachesa na DJ mimi folder yangu akaifuta na mimi niko already juu ya stage. Wakavuta folder yako. Wakafuta folder yangu, muziki yangu yote nini. Intentionally. Wakaniambia ati ngoma zako sikuileta na nilipeana mpaka nikaisave kwa laptop yao yote vizuri nikaona ndio hii nikaipanga. Sasa DJ yuko wakaitoa na wajamaa tu vile waliongea ongea na cheki. Hii ndio kwa worst experience ambayo nimeona kwa maisha yangu. So ulifanyaje? Mimi nilipiga kapela. Nilipiga kapela tu. But the goodness ya reception ikawa mzuri. Watu walipenda bado. Walipenda juu ngoma ilikuwa imepick vizuri kwa industry na watu wakakuja kwa stage. Nikajaza stage vizuri. Na kapela tu peke yake. Oh, wow. Yeah. Ilikuwa show ya, ilikuwa organized wapi? Lodwar. Lodwar? Yeah, Lodwar, yeah. Kumbe, things happen outside Nairobi. You guys, are you feeling it? Ukitaka some formation, usitafute za Nairobi sana ama Mombasa. Jaribu Lodwar, these are sides za nini, Turkana, nini, nini. Yeah. What has been your best experience? Okay, best experience yangu ni kuna, by the way, ni first time kuenda South Sudan. Sikuwa na expect kama nasa, na watu wanaza receive vizuri na kuimba wimbo sangu. I was not expecting that kwa sababu nilikuwa najua maybe nimetake Turkana peke yake. Not knowing, nikumbe Sudan pia nime. Hii ni South Sudan. South Sudan, I'm sorry. So, kuenda huku kupanda kwa stage. So, uliku umeinvited tu kama msani ukapafu. Yeah. But huku najua watu wa mesi. But najua, I was invited, but sikuwa najua kama naza, watu wanaza peke ama kuniimbia wimbo yangu, hivyo tu, unacheki. So, nimepanda stage kelele ikaanza, hata sijaanza kuiongea. Unacheki. Nikasema hapa imeshika, na bado sijaanza kuongea. So, hata nilienda ku stage, nikasimama more than 1 minute. Kwanza kelele tu peke yake. Kelele peke yake. Kusema tu jina peke yake, na ukeheri, watu wakachukua tu, hiko kuanya na mau mwenyewe. Na ngoma ikaanza, siku perform, nikasimama na microphone. Alafu watu wanaimba tu. Ala. Aya, kumbuka na fan base Sudan. Yeah. So audience yako si Kenya tu peke yake. Si Kenya peke yake, Uganda pia kuna niko na fan base Uganda. Huko Ethiopia, Saudi Arabia, kuna place naitwa Nyangatom niko na fan base. Yeah. Ah, you are in Africa. Ushafika, ushatamba Africa. What guys, the secret is singing in love songs, local dialects. And in places kama Uganda, awajui the language pia, but... Ipo, wako wale ambayo unajua. Najua, kuna ya huko Turkana, kuna regions, 4 regions ili ambayo tunashare na lugha. Kuna wale ambayo wako
South Sudan wale ambao watopoza. Huko mm. Saudi Arabia kuna Nyanga Tom tunashare na wao. Mm-hmm. Then Turkana wenyewe then tukienda side ya nini Uganda tuko na Karamojong. Karamojong. Tunashare na wao lugha moja. Oh, so wanaelewa. Wanaelewa. Au unafaa kuwaleta sasa wote pamoja. Yeah. Ufanye ka concert tulete wote pamoja hata sisi tunaingia kama tunajua ama tujui. Na tunaendelea. Utakubali tu. Mm. Okay. Your biggest performance stage umeperform ni gani kwa hizo? I think kuna stage nimepiga hapa Turkana kubwa. Mm. But ni mpili kubwa sana. Gani? Ya kuna nilipiganga nyingine Uganda. Mm-hmm. South Sudan. You're the biggest one, guys. Uganda na South Sudan. Na South Sudan. Mm. So umebaki kutupigia moja kali Kenya pia. Kenya pa Kenya nimebaki. Yeah. Sawa sawa. Kuna wasanii unawa bring up. Yeah, niko na msani. But wasanii wako wengi but naje itabidi sasa ushike mtu mmoja si wote kulingana. Ndio ndio unaanza kumanage vizuri. Niko na mzani anaitwa Sony Boy. Huyo ndio niko naye kwa studio. Ndio niko kwa studio. Tuko naye kwa studio moja. Tunawake naye. Ndio wengine wako but mimi naambia wananiambia kwanza acha kwanza ni push huyo mtu mmoja. Huyo akipick then nichukue mwingine. Siwezi manage wasanii wawili for now. I think you're ni very strategic. Yeah. And I see greed, you know, aonyeshi leo kwa na greed ya kung'ang'ana kuchukua wengi, wengi na tutawasaidia, at least usaidia moja tu. As it is, sawa. Watu utapata wapi ngoma zako kabla tusikie ngoma yake tukifunga interview? I think niko Spotify, mm-hmm. Boomplay, ngoma zangu ziko. I think niko tu media zote. All you can download my song platforms zote nimesiweka. Anywhere. Mm. Jina ni gani? Naukeri Music. Naukeri Music. Naukeri ni N-A-U-K-E-R-Y. Naukeri Music, please. Get his songs, diversify, enjoy. Unaeka tu playlist, unasea Kiturkana. You don't understand it, but the lyrics are good. And the beats are very nice, as you've listened already. Kuna wadu unataka kupatia watu salamu ni nini? Yeah, salamu. Salamu na sana sana salamia fansi wangu, na salamia wale ambao natuona. Na pia kupea shukran Y254 kwa kuna host. Karibu sana. Umekaribishwa tena. Asante. Ukiendelea kusha drop album tutafute tena. Sawa. We'll be here to listen to it. That has been Naukeri Turkana, and I hope you've learned a few things about him, about the language and the song. I've gotten to know that I love you means what? I love you. Nakupenda sana. Kamina yong. Kamina yo. We're going to take a short break and then we'll be back. Valentine has a very interesting interview for you, so stick with us. Na